Atendelea, sawa. Kwa hivyo haya miujiza wanataka wao hayafai, hakuna miujiza kwa mkubwa kama hii Qur'an. Awalam yakfihim, aiwatoshi. Anna anzalna alayka alkitaba, ya kwamba wewe tumekushushia kitabu. Yutla alayhim, wanachosomewa. Halafu kitabu hichi Qur'an, inna fi dhalika, katika haya, inna kwanza hakika, inna fi dhalika, hakika katika haya, la rahmatan, bila shaka na rehma ndani yake, wa dhikra, na makumbusho, mawaidha, kwa nani, liqaumi yu'minun. Alhamdulillah, yahdikum Allah istihbakum. Hakika katika kushusha Qur'ani ni rehma kubwa. Na tumeona jana tumesoma, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Anasema Sharawi, hi shifaa, panapokuwepo ugonjwa, basi Qur'ani inaondoa, inasafisha moyo, unasafika, unaondoa ni uchafu, uchafu wote wa shirki na nifaq na kila kitu. Qur'ani inapokaa katika moyo, inakuwa nini? Inasafisha kila kitu, inambadilisha mtu akawa mwenye tabia nzuri kabisa na mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. Haiwatoshi Qur'ani? Au lam yakfihim? Haikuwatosha? Anna, ya kwamba sisi anzalna alaika alkitab, tumekushushia wewe kitabu. Yutla alaihim, na kitabu hichi kinakaa kama kwamba ni miujiza mpaka siku ya kiyama. Hebu niambie leo, anapokuja mzungu au juu Uislamu, akakamata Qur'ani akasoma na tafsiri yake, akitaka sitake, atasema hichi kitabu cha haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu kimoja kikubwa katika Qur'ani, yale yalokuja katika kuelezea Uislamu, yale yalokuja anaotakiwa binadamu awe aina gani ya binadamu, utaona zaziza tabia nzuri zote, tabia njema zote, mtu awe hivyo hivyo hivyo. Ilo moja. La pili, Mwenyezi Mungu anawa challenge katika mambo ambayo wanakuja kugundua katika karne ya 20 na 19 na 21, wanayakuta mitajo yote ya Qur'ani. Haya, kama kweli haya maneno hayajashushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ametunga Muhammad, unaweza kupata mambo ambayo yanaelezewa kisayansi. Sasa si moja, si mbili, si tatu, wala si buku la sayansi, lakini buku la kuambia hao wanaokuja baadaye, si waloumini. Waloumini wanajua ana alhaq min Allah, lakini wale wanaokuja baadaye, sanurihim, tutaonyesha wao wanaopinga ayatina, ishara zetu wa utukufu wetu fil afaq, waende katika spesi, waende mote juu huko katika ufuko wa kila pala, halafu ni wafia nfusi mna katika nafsi zao. Sanurihim ayati, yataonesha hata yatabayana lahum annahu alhaq, paka ibainike kwamba ni haq. Lubakia kitu mchungu tu. Leo wamechunguza wasiokuwa Waislamu katika kila ilmu unajua, katika ilmu ya bahari, katika ilmu ya matibabu, katika ilmu ya falak, astronomy, katika kila ilmu wanakumbana na aya, wanasema hawezi kuwa maneno yao kusema na binadamu karne 14 nyuma, ila haya maneno yametoka kwa mwenye kuumba kila kitu. Lakini bado na wengine waamini, na wengi sana walioamini na kutunga vitabu, hao wazungu wametunga vitabu kuelezea kwamba Qur'ani kitabu hicho hakiwezi kuwa kimetoka kwa yote ila kwa Mwenyezi Mungu. Je, miujiza si miujiza? Na Mwenyezi Mungu anavyosema, awalam yakfihim, haiwatoshi kushushwa Qur'ani, anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, kisomewa, inna fi dhalika la rahma, kitabu hiki ni rehma, rehma zake chungu zima. Qur'ani ni rehma. Ukisoma unapata utulivu moyo, ukisoma unapata kujua Mwenyezi Mungu ni nani, adhabu zilizokuwepo na rehma za Mwenyezi Mungu zinapokutana mambo mawili, na wewe moyo wako umebeba imani, utamwogopa Mwenyezi Mungu asikutie motoni au ogopi?
wasiwasi wako unakutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atakutia peponi au haiji fikra hiyo. Na uko umesimama katika nini? Katika sehemu mbili ya mizani. Anaweza kunitia motoni Mwenyezi Mungu wakati wote. Wallahi kwa rehema zake anaweza kunitia peponi. Akasema amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qanitun. Yao makafiri watakuwa saa kwenda yule aliyeinuka usiku wa manane akisujudu na kusimama, yahdharu al-akhira, anaiogopa siku ya akhira sijakatwa motoni, wayarju rahmata rabbi, na huko nategemea rehma za Mwenyezi Mungu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun, wanakuwa sawa wale wenye kujua na wasiojua? La, abadan. Al-iman ni rehma, maneno Mwenyezi Mungu rehma. Anasema al-iman ni bahari kubwa, lakini si kama bahari hizi. Bahari hizi unakwenda wewe katika ufuko wa maji, unakwenda katika bichi, kwanza unaingia maji shwari, au sivyo? Na kila ukenda mbali, kila ukenda mbali, na mawimbi yanazidi kuwa makubwa. Mpaka unafika katikati ya bahari na mawimbi kama jabali. Kila ukenda zaidi ndani ya bahari, na bahari inazidi kuwa chafu. Na dharba chungu zima, unapambana na kila shida. Si ndio ilivyo bahari? Katika nini? Utulivu unapata inda shutaanihi, katika nini? Katika kosti, katika majihaba, katika bichi. Lakini ukenda deep katika si, unakumbana na kila aina nini? Barba, mapepo, wimbi, asivo. Lakini imani ni tofauti, kinyume na haya, kama alivyosema mwandishi mmoja. Al-iman, mawimbi yote unayakuta katika bichi kwanza, kabla hujatoka. Subhanallah. Mawimbi yote unayakuta api? Katika bichi, kila aina barba. Kila aina ideology utaikuta. Masocialism, na capitalism, na communism, na unionism, zote unazikuta. Halafu akija kuna mabaika, kuna alofuata mashariki, kuna alofuata magharibi, ideology za kila aina. Kuna asioamini kitu, kuna walioamini kadha, kuna asivyo. Kila aina ya mambo ambayo yanakutoa katika imani sahihi. Lakini unapokuja ukaigundua imani sahihi, ukaanza kusoma mambo ya rehema aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, anasema unakumbana katika nini? Shida na taab na tirabati yote katika kosti, katika mwanzo mwanzo. Lakini kuna mataamur, kila ukenda fi lujaji hii, lujaji yani katika dipsi bahari, kila ukenda huko tajidu istiqrar, unapata utulivu. Kila ukenda deep katika bahari ya ilmu ya Qur'ani na katika nini na iman, unajitukia umetulia kabisa. Unapozama katika iman, katikati ya bahari mawimbi, kinyume na imani, katikati ya bahari ya imani nini? Utulivu. Umshambio Mola wako, umeona rehema za Qur'ani. Mpo hapo. Huyu bwana alitunga kitabu hiki kizuri sana cha imani kwa Afghanistan zamani kitabu hiki. Basi anasema katika ilmu ya imani, kila unapozama kwa mjua Mola wako, unaingia katika listi ya watu, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Sio kila ukisomea aya zake Mwenyezi Mungu imani inawazidi, wanapata utulivu katika Qur'an. Kwa hivyo anaposema Mwenyezi Mungu hangewatoshi kwamba sisi tumewashushia kitabu, halafu kisha kitabu hicho wakisomewa, wanaposomewa inna fi dhalika la rahma, wanakuta rehma za Mwenyezi Mungu. Panapokuwa rehma ni paragogo katika moyo wako msafi, hauna maradhi yote ya kufuri, ya ushirikina, ya nini, rehma Mwenyezi Mungu anaendeleza ile imani baki pale pale. Na shifa, panapokuwa moyo unataka kuingia sumu na ugonjwa, ugonjwa wa ushirikina wa mambo mengine unaofika, sio Mwenyezi Mungu anaondoa. Kila ukisoma Qur'ani na kupeleka kwenye imani. Waliposema Arabu, kala ta Arabu amanna, kul lam tu'minu. Hamjaamini nyie mabedui,
ولكن قولوا أسلمنا تمسلموا تكون تمسلم أمر الله ولما يدخل إيمان في قلوبكم هابوتو بوكنا مكثوما مكبتا مبو إيمان مبو إيمان فكالافو نستقر نتوليا كتك نيوزينو هاكم تقو مؤمن كيف استجي أمان ذوم تكسلم هلاف بعدا يكوزيد إيمان إنو بفك استجي إيمان تنا هاكو إلي إيمان ونيشونغا شونغا ikawe ibada zako unataka kufanya kama unataka Mwenyezi Mungu hutaki hata kukosa hata kidogo hapo ndo unafikia stage ya ihsan stage ya juu unapokuwa muhsin basi alaka yako kubwa sana na Mwenyezi Mungu na haya yote uyapati ile kutokana na Qur'an ile kwa hivyo inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra basi nani liqaumin yu'minun kwenye kuamini sawa قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا سموا انبياء توشا كما الله او بين يangu mimi na baina yenu ndo shahidi kwa sababu Allah ya'lamu ma fi samawati wal ardh ana yote yuko katika mbingu na ardhi walladhina amanu bil batil wale walokaa kazama katika batil wakaamini yaliokuwa ya batil na ya upotofu وكفروا بالله وكم كتا الله ومن كفروا الله ومن كتا اولئك هم الخاسرون وما كل اثار قل ايه 52 كفى بالله بيني وبينكم انا توش الله كوندوني كوندوني شهيدا شهيد بينكم لو ketika mahkama ya desturi kuna mwenye kuhukumiwa na kuna shahidi na kuna kadhi mwenye kutoa kutoa nini kutoa kauli sio maamuzi sio na kuna mtekelezaji mfungeni kuna mtekelezaji na mchukua mtu jela pigeni viboko katieni kichwa au sio mtekelezaji mwingine katika listi hii baina mwenye kuhukumiwa na mwenye kudai jambo lake na mashahidi na kadhi na mtekelezaji wangapi hao ni chuku zima na kila mmoja atakao anaweza akaenda kinyume na ule ukweli akapinga akakataa au sio akafanya khiana kuanzia mwenye kuhukumiwa shahidi kwa shahidi kadhi kahukumu apenda wewe mtekelezaji pigeni viboko kamwacha Jie ni jela, kama cha toki. Kila moja naweza kufanya nivyo. Lakini je, Allah akiwa shahidi, akiwa ndo jaji, akiwa mwenye mtekelezaji, akiwa kila kitu na mwenyewe anajua fisi. Aya ala mafi sema tu alfu. Hukumu yake itakuwa ina gani. Au sivyo? Kul, kafa billahi. Baina bainakum, shahidi. Anatosha Allah. Hawa ndo kila kitu mtekelezaji. Kwa nini kwa sababu anajua yote siri, ya'lamu sirra wa akhfa. Na nini maana siri wa akhfa? Anajua siri ile mtu anayohifadhi katika moyo wake. Lakini ile ofichika zaidi kuliko siri akhfa kitu hicho kijawa bado siri. Mpaka kesho kesho kutwa baada ya mwaka ndio itakuwa siri. Anakijua kwamba siku fulani kitakuwa kitu fulani na mtu fulani ataweka siri mpaka kufa kwake akielezi. Mwenyezi Mungu anajua kabla. Yule mwenyewe atakayekuja kuwa na wewe anayo siri baada ya mwaka inatokezea jambo akasema na mimi wala sisemi. Kabla hapo hajajua lakini hapo ulipotokezea hilo jambo ikawa siri kwake. La Mwenyezi Mungu anajua kabla. Kwa hivyo hapa ya'lamu ma fi samawati wal ardh. Kafa billahi shahidan baina wa bainakum. Aya nasema nini? Qul kafa billahi baina wa bainakum shahida. Anatosha kwa yeye shahidi baina yenu. Kwa sababu yeye muadilifu. Na anataka kufuata na afuate. Na Mwenyezi Mungu kisha sema. Atakayefuata atapata rehema zake Mwenyezi Mungu. Na atakayepinga atamuadhibisha ajako muadhibisha yote. Kama hivyo. Kwa hivyo, waladhina amanu bilbatil, wanataka kukaa na butlan na upotofu wao, wakapinga hiari zao. Wanataka kumkufuru Mwenyezi Mungu, wakafaru billahi hiari zao. Lakini wajue tu kwamba ulaika humul khasirun. Hao ndio watakaopata hasara. Adhabu kali inawasubiri. Tutasimama katika aya 52.
kuanzia kesho inshallah tutaendelea na 53 yastajilunaka bil adhab hadha wallahu aalam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فرج كربنا، اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف برحمتك يا لطيف، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم حبب لنا الايمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. أمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على